እሱ ቆሻሻው አሽጆ ቋዝ ነገር ባዳራ ከባት ማለት ማኛስ ሀዘ ፍክራን ዱባይ ጋውዋ ዘንሰባ ነው ጋሪኔ ለያ ወነ ዘቦሽራ ለ እሚ ሰፋራይ ፉጓ ነው ወኒዞ እሚ ሰፋራይ ፓንጊዋ ነው አጂዋ ወኒዞ ዋኑ ደዋና ሸዋ ቋና ሀውስ አሊሳይ ይካው ቋዋ ሀርማለ ጅጅላ ዱደ ሀርማ እባኩ ወውሪ ወሲያሪ ዋው ነው ገሪ ወና ወሬገ እባተማ ጂኑ ዋና ሸዋ Mahadani gwaregao masihu makuba harusi jema waikusudie mzee wao mzee Mmadi Saidi woine mbaba msashiwe ikahugulo oso hala harumamji wa tawani warege ebarama jini waikusudie suki wao mama mwanaheli homjini bwani emakazi ulali farantani shaa heza jazino geheo shuwaza ni hunu batinaudi waza mbabao mzee Ali Mbae ikao woine alola ishata saidi omjini ndude yamaku kwa sura ningoni zuki wao alharus mjisajo bwana harus ali saidi mdawoma na utukuza uongwa nao tipia ikao wahimili ya yarusinu habia ya sekwilfra ebanama jihatu ngaendele yao ino iregwa ni shimeji watu Abdullah Yusuf ya puha haruma omjiwa bagwakuni yani waide mtumshe wa so, hafuso haregee barnama jinu ye kusudie haadani do wanwasha hae wati pia emdume wa hafuso yani Abdullah Yusuf ya puha haruma omjiwa bagwa shema kazi ulani farantali ima hoshu wanzani honu kabumwana wezi chudalo onyizu haregee masi umemayanu ya kusudie haadani do wanwasha hae Nuria Mohamed Swali, Manaisha Mohamed Swali, Zakia Mohamed Swali, Hafusa Mohamed Swali, Sofia Mohamed Swali. Basi naudi waza bibi na bwana harusi. Nele bangora limila lino habia 5000 francs. Marhaba. Mwana matsegede. Zebushra al-khair zay masiunga zendele yawe namna yini. Woi Hashima Makmounou et Madame Aïcha depuis France Wangua Aruma le Jiji Laitanda Yamjini Wangua Renge Batiafe Daema Siou Matukufu Yanou Waitu Ata Waitamani Andani Bibi Nagwana Arus Nagwango Kwatura Ningoni O Wanao Ikao Waishio Aruma Yensi Ya Faransa Habie Ya Sef Mirko Irembo wajau woi madame Ramatadi Mali depuis France. Wamo gu wabo gubushiri wajau unono na afya na murimle adani demruma Ibrahim Adam Shakur depuis Paris. Na wamo katuna ningwani wo wanaziwa na wahaye na na mwana Iqbal wa Baraka habia ya 5000 francs. Woi mjisa ule bazema. Woi mjisa ule bazema mjisa mbe wa bangoni mwana dhahabu wa baraka ulio bibi harusi wamo arenge barnamaj nitukufa ema siu yanu ya tamani ya adani madame mavuna depi vanaju na wamo kutamani wacha unono na afya madame colonel ulio mama shirak depi bangwakuni na wamo katuna ningwani madame jacques ulio ashfati depi shezani na wamo katuna ningwani madame abdillahi depi rohe washidi katugi waza wajau madame yusuf hamadi itikudi ya washidi habie ya 5000 francs ita wajau waindola wae wae bibi harusi na baruru wamo ngure wae batini tukufema suyano ya tameni ya handani madame ali said ya tameni ya handani madame said mohamed azir ulio mwana asimini Mohamed na kwa mboka tunadingoni madama Ahmad Mohamed Azir na kwa mboka sugi wa zawaja u mama Aturia kwa mwana hae wadukwa wadunga na uja haruma ya shuri tukufu inu ili waje watukuze mwana hao mwana nyao mwana dhahabu wa baraka habia ya sekliku tibakisha na mdari mzima taunu woi mwana mshwa bwana harusi mzaza mwana heri wa baraka wamo mkurengwe bahati ya fedhani masi umatukufu yanu ya tamaniye unono na umuri mle wa afya
handani owana hae mwana heri himidi owana na kwambo katsura dingoni wajau madam ushamini owana na kwambo katsudi waza wajau madam ediamini owana mama jamal ne mruma hae ne familia hae yalaya mwa mji mtukufu wa jongwe nana na jim et son père yani wa imu kuni mwaju na bie ya 5000 francs karibu animatu marhaba aga sana runga wae mwanya siya kusalami ya rambi ya sahe fikra Amini tila batia, kwa badili nyanjo
Marhaba.
mwana wa Faridi nzo utekereza kama na habari Johan yematamanya masiungendeleo woi bwana harusi monsieur Ali Said gwabo hefraro niyo ngure ngwe bari na maje masima tukufu yanu yaitamani adani imeona hayo tipia rangula o madame mademoiselle Sadati Ali Said depuis bangwa mafsankoa na nene mwana haya Ahmed Ali Said depuis bangwa mafsankoa Mohamed Ali Said Ramzou Ali Said Said Ali Said habillé à 5000 francs Oui, monsieur Ibrahim Djaye. Monsieur Ibrahim Djaye, wambo atamani na timu la kaida bali. Yani anjereso kana wangi aja wa rusha iko wajali hapo. Wakangwa zwaku. Wambo ngure ngwe ba te mesima tumufia ile timu la kaida basalilu. Yani tamani ye andani o ses femmes chéries. Ça dit ça c'est à dire madame Andjuza, madame Echata Amidulio mama Zaki, nana bibi na bwana harusi habie ya 5000 francs. Ye barnama chae mesima tukufiani yoti yoti pia irengwa ni monsieur oh Limali Mavuna Monsieur Limali oh Mavuna wango ngurege barnama jinu hautamaniwa o wanahe Yani mademoiselle Faida Juma Faina mwana hakika e muzando na wako katsubi waza e family mali habie ya 5000 francs Na gamrego wajawi ye barnama jia musu yangu inu Nitamani andani ndo wandikao watukuze shughuli yenu ndilili renga isimu ya mzukuwa wa mdani hunu nitamani andani ziki watu bwana harusi ndio monsieur Ali Said nitamani wacha uwe na mrikao watukuzae shughuli yenu habia ya aheze makalima na toba Maha Bano mkandori sami Aukati mabialu kebana machi hatu ilazi mwabasa Risebo tsaru mazimu barisini Shava jama dai Aukati mabialu ka emri alimisaba leo Woide fudhi harifunda Yenka si jajama mwajoko wana alama indini hoka Hende fudhi wa hatu Lazima jatuwe na adhiri Bambo jana bwana harus Bas karisina jibote Leileba Bwana harus tafadhal kwezi Yeah, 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 y
Ikange na huruma wa diski ya je tekeleze rijojotia rijojo samasi Ilirewa nimesipari dikaudo mwana wa wazi mimbaru za pasa sauti zi Gamrengo ye berna matikitu kufaila siu ya nukami Nito wali andalino mirengo andalini tamanyi ya mama angu mwanza o mwana Fatima Mohamed Nasir depuis Paris Sura nigoni waja u mesio ye madame Bakar Mohamed Badis Mwana mwana masali msheb na msiyo mshami Abdulkarim na mtuni waza wacha uwaze watukufu nane tenge tukufikao wajibi wale barna majika udo na kwa hindi sabanu habie ya sek mifu Mwana Bada na chusa Eta zamana hatu ika ondo wado hamwale kwa kanga na mwuzwani uoho kawasi huwa Zihabari zaka mwana lekiyesi nila ulamisa para wakamina nila ila demana mkwetu wala Rirembele tarabu naisaidi ndohoma Rirejei na mafuna ikao rikawia linda Wangazja mwa kaka wanaalizo watu wa hura Shasi zikajalisi Rikawzi linda Rihuru uzi huijala na zitaru Mapesa ikao garushi hao haruma edawla rilonyo inovasi Ni mwawai mwawuna uhuloze marashi Gamjo haba Uwaloa alweshi farasa Mwajura mbiya waka 625 mitron Ngarikusha marahaba Kosoni mwongwa na Watukufu wa shangiria Zanogozino razi Uwaka uloza Nualo lao Nishukuri ya zizike Neobasi Nasike nani nasi Marha Ngarikulidao ni nyumananya sikao Imamlaka Yabasa Gangiregao Faridi ikange na huruma wa diski ya je tekeleze rijojo tia rijojo samasi Ibano aja taruga hatu ikaza yao Shanga tekeleza wa zambushu wa kereza wangu Brands, ingeri chindeze Minbal Zibakisha na bushu wa lkhairi ndi matayu Ilire ngwa ni mesye Faridi kaudo mwana waru mwazi Minbal za paza sauti zi Gambre ngwa ye berna matri tukufa ima sivu ya nukami Nito woi
Bye.
Mutsu wa manda,
Mungoza jawafaki uwade watundaliwa Yehuli uwamaje umani uto wa mada Mungoza jawafaki uwade watundaliwa Zesikira zinilata Sawa, shariti ni wariziki ni mungani hatamani Nebita nare masi huo hakungi kusawa Bariti ni wariziki ni mungani hatamani Sinyugazi ni wasao Shani suju wanabete Sinyugazi ni wasao Shani suju wanabete Tawe ukinae Ina mwendo ufikiri Ema habara ya vita Yasa zaweleza Tawe ukinae Ina mwendo ufikiri Ema habara ya vita Yena bailu kiguri Au ya numadharau Yena bailu kiguri Au ya numadharau
kama chingwendeleyo disingwendeleyo wei mama nyorper mungjini maza ikawo wado wanru wa hemishinji wa hele chindo latu arabu harumaye mbude mitsamihuli ngena maranya ho mjini dude wa mbofatumia iwani ho mjini iwani harenge barinama chini ya itamaniye ya mwazani wa hefatumia vati nabdi waza bibi na mwana harusi nani watate wa manza magisha hawarani hatrat ero lirangu wa hamara ya bili wede mwana mako miser afila mwamed swali harge barinama jini ya itamaniye mara harge barinama jini ya itamaniye ya mbumsa hahe nani wana hahe waijalimu na jahia vati namdi waza bibi na bwana harusi nane fami Mohamed Swali wa mjini wani ha 5000 francs cha ino 5000 cha mi lirengwa hankadu ya raru waide mana yasi Azhar Suleiman ikawo ngu represente ye Tanzani hulu komor lakini hasalwa hulu komor homjini usibo shahadole homjini manza yena ujama gaini mwana nya Sedani Said haja hotorabuni haja ya banguwe ya Azem nani mwana nya Said ihari ha 5000 francs chainu Sedani Said 5000 francs irengwa tena yibarinama jini ne mwana mwana mswa bwana harusi yangu haho mjini ndude ujulu wa hele jina la siti yatamanie bibi na bwana harusi vatinabdi waza umji wa ndude wa jihunda ho haruma lejiji laiwani imasihu yanu ha 600 dolar buwa barimana mtujema na watongaramana chonsami samaha vajimana ashem Yeah.
senti ya pia sinikia unirati tijibakia senti ya pia sinikia Garejezao yetiski ya hema nama Abdullahi Mohamed Swali ajina la commissaire Harengeba rema jinu Monsieur Abdullahi Mohamed Swali Yaitamaniye mama Jalim Yaitamaniye tena Jalim Jahi Jalim na Jamil Denemna yekwezi Vatineo diwaza ya famili Mohamed Swali ya humu njini wani Kada jomba ni goni tena Yesu kiwahe Abdou Saïd a 5000 francs. Suni kazo hale. Barnama ji goni le. Mohamed Ali Saïd ujulo ham baba Kenzo ngasibanda sinae he samata muhahe nge vadu mama Kenzo. Kada jodi waza ye garage da tire ya la hom jini duniani ya tendelwa ni metro jobi Bati nabdi waza servo ngobanu ngashukuri yao. Wamanza ngobanu. Ngohashiri ngotayari. Kwa namsi ya ujibiza
watukufu wategemea harumai harusi yambaba hao se Ali Said yemwana hahe ujulo heletina lana swif shaletina la hensa huhu yehamba njoba mamasena simpangia jina njema pia misimfania mokajenda mwendo yerazijua Matina simpangia Inangema pia misimfania Mokajenda mwendo ya zijua Yezili kwa eha nitaulia Adubu wanu peda nanzia Yezili kwa eha nitaulia Oh,
Msajaja na uziye Bakare javanu rifanya msajaja Rijavanu ritabuhe Rijivize mze wa matu Lejibo lilati lirege ilitamaniye Mwanzani wangu Mzaza hangu Laturu Ashata kasim ikawo Gehoba mwani hunu Nimbushirie bahati jema na mkayo mema Na mesio ahe Insha Allah Ya mzee wa hatu ikao ya bare gitar basinu Al-muallim gofe ya ikao ya mbikao haba kishabanu Armanu waka utabu hao na Ustaz Farid Waliya Harge barna majinu Waliya Ya itamani Salima Mumjini wani ikao mabahahe mumjini manza Vatina mliwaza mjomba mao Ena vone bahe mjomba mao Habie ya $600 Le jibo la sabi kivalu li lengwa Mi madam ambassadeur Azhar Ani mama sili yaudi lo hele zina Nasa matabwana hu mjini maza Yali tamaniye mwanamba hae Omaraba ya Kasim Vatina mdi waza efami ya Kasim nga homa Yabo Yali tamaniye tamaya Said Yusuf Ya juhuda o iho Marseille Ha 5000 francs Gavo diskitsani ya sabiki vanu ngari somao sha ngamduka radiba Mika jinsu mashiki shinua Ye diskinu irengwa ni karati Ya itamaniye hoji mlifu Wamanza watukuza yeshuhulinu vadzima Kasi nyangu Vadzima Lo wangri awanzi habanu mtoto na warambua Ashe Ngarjo hile jeza sha mika kishumashinwa Mtulifu vadzima na Said Hashim
ediski la iregwa ni karati ya itamani hoji mlifu wa wandu wa manza wa tukuza e mashulianu vatina hudi waza abunidal ibwani halihudu halitamania bibina wena harusi FSU denamna hiyo nisi kunaru kozo tarehi haruma omishu hae dosiku ya zalwa dosiku ya rohao haruma lebe ya pungufu yende haruma lebe ya kitukufu na dosiku ya hafa basi haruma tihumbili ya mu zono nangosi njuka samihi bege njaparokosa shakabati mwana ya chuparokosa mbaba hae ijo kirika paromnyali ya inkandwela si hae ya kawianta ye mwana hobo mwana harusi sedali sahidi hapanga jibo ya jewa zizelo haula tukufu ya niki wao nelechama lodi mweni hunu lambao ashen ikawo yende raisi wa halo hawa mpagi ya jimbo lambao samaha ya jaya utekele zelo ema siwe anu ema katinda ya anu samaha batiwa na sanyali sahidi
yavanga majimbo 19 haruma dakika 9 iyo ndiyo nafasi ile le jimbo lili lirengwa ni mama Kenzo madam Mohamed Ali Said yalitamalie papa Kenzo hukampalea liyo wabazima shase roho nane ziungo rirenge wikarate harge barna wa jiru ya itamalie bibi na wana harusi basi na mbiwaza ibu msha ahe ndo wana ahe monsieur Karanti, we karanti, we nemse. We karanti haregele jibweli wale tamaniye bibi na wana harusi. Yiba nema jiasmije muhawari ni amna mwena o yikasa bahani. Sha, wanu karijaja mpirani. Wala karijaja suwareni. Si wanyi mwene sani emafune kao riahuru homjini iwani ya mitamihuli wala jaritabushie mze wahatu. Alisaidi. Rihonda na realizwe mengo mine na zitanu na majana fukare uweshirini yode mapesa raya parisa ahu mjini iwani tindirwa rihonda na realizwe ishirini harumane kesi la hatu wasalimu